unijaze ro niweze kumushinda shetani. Makosa tulifanya ni kupeleka Omanyala Olympics, tukaacha ka Samuel Makoure wa Steeplechase. Senye nje TJ, we, kuwa miss nayo, miss ment nayo, huwa miss anende. Mina kuambia, iyo kutans by the way, siyati niko sawa ni uoka. Ah, landlord umenifuata mpaka kwa kazi, ay. You are here, na ulichwache takuwa hapa leo. Ani pato, unakunywa puse ya kawangwati. Landlord, by the way, uya kona tumivita homes huko Kawangware. To singles, by squeezing niko kwa tapo. Uyu by the way, simulipangi rent pap. Ninamulipanga by installments. Yani nikikutana na ye kwa parapara, kitu kitoko. Nikikutana na ye kwa tuka, kaunga. Nikikutana na ye kwa mama mboka, lihubi. Yani mboka ya kienyechi. Ikifika mwisho wa mwezi, mimi ndio namutai. Hallelujah. Mimi napenda kusema ukweli. Ukitaka kujua mtu ametoka wapi, ukitaka kujua mtu anakaa aje, wacha kushinda unauliza, "Oh, mchunga chiweni mluye umefaa makala mingi. Oh, mtumishi sijui Churchill ni mweusi, yeye ni mkamba." Ukitaka kujua mtu ametoka wapi, angalia vile amekaa. Angalia vile anatembea. Angalia vile ana PF, utajua mtu ametoka. Ukiona mtu amechishika hivi, huyo ni mluye amekula amechoka. Ukiona mtu ameweka mkono kwa mfuko, huyo ni mtu kutoka Central, anajua yule yako karibu, sio rafiki, anything can happen. Ukiona mtu amesimama afua, huyo ni mkisia anashindwa, customer ambiwa atatokea wapi amosi. Mimi nakwambia leo niko na yani mimi nakwambia nimeonekaniwa. By the way, mkiona ndugu yangu mchungaji, unachoisa nimesema watu wanapoteanwa. Tulikuwa the first maandamano, tukapoteanwa. Umekaa tu Churchill show na mtu wako, mnapoteanwa. Watu, sijui yako wapi, mwambie tuko na crusade next week na mtafuta. Sawa sawa. Lakini nimeonekaniwa, can you clap for me once? Nimeonekaniwa. Nimepata mwana indumbu, mwana inyanya, mwana siperepetwa. Mwana YouTube, mwana Google, mwana Mivita Homes. Ah, yani, aka kamrembo, kale nimeonekaniwa kanaitwa kachungaji. Urefu ni ya PN. Sura, ferasitika. Mwili, ferasitika. Roho ya huta monroho. Mufuko yani pesa ni ya Kamala Harris, Deputy President wa US. DJ, huko na ile ngoma ni mwini. Munataka ni mwite, ngoche, shikilia. Munataka ni mwite. Munataka ni mulete. Ladies and gentlemen, help me introduce Kachungaji. Hi. Hey. Munaona ngocha, munaona nje. Eh? Siku potea njia. Adwa nyumba dweho? Wandulu walio mulio? Siku potea njia? Eh? Mchungaji. Kachungaji. Say my name. Oh, mwana shipere petwa. Say my name. Mwana indumbu. Wewe, say my name. Mwana inyanya. Wewe, washa. I say your name. Say my name. Meriagu Baharini. Oh. Nyota ya guagani. Iyo siya pastor Ezekiel. My kamade. Ai. My macadamia. Nikonge nayo. My mutore. Sande yes. Washa ujiga. Oh. Najua umeshoka eh? Sana. Arakini usijari. Ala. Najua umeshoka sana eh? Sana. Rakini umutumishi. Oh yes kachunga. Utakura mashugu wa kwaza ama utakura Kenya kwaza. Ehe. Nitakula machungwa bora iko ndani ya Kenya kwanza. Ah wewe. Si shamba uko nayo? Niko nayo. Na si umelima? Nimepalilia. Na si umepalilia? Ngoja.
Hapo kwa kupalilia unachua ndio nilikosea. Kwa nini? Niliweka fataraisa ya linturi, nikapata isa. Ah, beda. Hey, mwana idumbu. Lakini, kitu usifanye, bora usiguze mulima. Nani? Bora usiguze mulima. Na ndio number one anashinda akisurura kwa mulima. Kumbe ni kwa maana anajua hiko kitu. Wewe mtumishi, kwani unadhani utamu wa doa ni nini? Utamu wa doa? Utamu wa doa ni wakati umeingia kwa nyumba na ni Edmund. Ukiangalia nywele yangu, haikupendezi. Ukiangalia kucha zangu, zinakaza mkora nyogo. Unanipatia kadi yako, unaniambia niende manikiwa, niende women ikiwa, niende pedikiwa, whatever kiwa bora nikuwe niko sawa. Hiyo hatu kuongea naye. Hiyo hatu kwa tumeweka kwa manifesto tukikucha hapa. Beautiful ladies. Hello. Beautiful ladies, hello. Nisaidieni kwa huyu mwanaume. Siku hizi mapenzi bila pesa ni bure. Siku hizi mapenzi bila pesa ni kama kutumia msichana pesa na akose kukula. Ni kumtumia fea na akose kukula tu. Unanichanganya. Na kuchaganya, awerewi, sikupati. Siku hizi mapenzi bila pesa, ni kama kwenda maandamano, alafu ukose kurutishiwa titi ya gasi yenye iko na flavor. Bado unanipoteza. Na kupoteza bado. Kapesa. Siku hizi mapenzi bila pesa, ni kama aka kakijana kitu kanaitwa ka Samuel. Kwenda maandamano bila suti. Unanikanyanga. Unanikanyanga. Kwa hivyo umemaanisha, mapenzi bila pesa, ni mwanaume kuoa kapipika fupi hasira iko huko. Ya, ulikuwa na ajeda, si ndio? Endelea hivyo. Endelea continue. Continue. Bora usiguze mulima. Usiguze mulima. Okay. Bora mulima iko kwangu inazungukia hizo kura nitapata. Mutumishi. Kachungaji. Mutumishi. Kachungaji. Wacha ujinga tufanye ile kazi imetuleta. Sande yes. Sande mwami. Papa unijaze roho, niweze kumushinda shetani. Papa unijaze roho, niweze kumushinda shetani. KTF, mutusaidie wakati wa recruitment. Munaangalia mapoligo asitoshai. Ama, munaangalia mtu anaweza shika risasi. Papa unijaze roho, niweze kumushinda shetani. Makosa tulifanya ni kupeleka Omanyala Olympics, tukaacha ka Samuel Makoure wa steeplechase. Twende.